ni siku ya huzuni sana kwetu kama familia ya dagoreti na kama familia ya nairobi na kenya mzima kwa ajili ya mambo ambayo yametokea usiku wa kuamkia leo ilitokea baada ya usiku wa manane kuna ofisa wetu mmoja ambaye alikuwa kazini akiwa na siraha ya kazi akaj kidogo na alipoenda alienda kwa nyumba yake na akampiga risasi mke wake ni kama jambo hilo liliweza kumsubua na hapo akatoka akachukua gari lake na uh, ile buduki ambayo alikuwa nayo yeyote yule aliyekuwa anampata kwa jia uh, ilikuwa ni target yake aliyowapata wa kwanza mungu aliwasaidia hawakushikwa hawaku na risasi wakatoroka na ujube ulipotufikia sisi tuliweza ku ili waweze kwenda tukizuia maafa lakini vile tulikuwa tunazuia tuna, tulikuwa tunaendelea kupata ripoti ya kwamba amepita hapa na uh, kuna watu wameweza kuuawa uh, mimi nataka kushukuru kwa sababu wengi wale walioweza uh, walio kudhurika ni wale wanaofanya biashara ya bodaboda -boda. na tuliugana na watu wana bodaboda tukasaidiana kutrack huyu mtu eventually wakati aliona ya kwamba amekuwa amekua conard, aliona hana la kufanya akajipiga risasi kwa hivyo tunataka kuwabia jamii zote ambazo zimeathirika pole sana kwa sababu ya yale ambayo yametokea na uh, ninaamini ya kwamba sisi tutasimama pamoja na wao upande wetu pia kwa maofficers jambo hili ni jambo lililo nzito si, si jambo dogo tu ambalo tunaweza ku we. uh, mafi wetu hata mkiangalia nyuso zao zinaonyesha ya kwamba uh, hata wao wako na pigo kwa hivyo tutaendelea kusaidiana aliweza kuua watu saba watu saba yeye akiwa mmoja wao na tayari tuko na wawili ambao walijeruhiwa ambao wako hospitalini kwa hivyo kwa jumla wale wote waliojeruhiwa eidha wakajeruhiwa na wakaweza kukata roho au wakajeruhiwa na wanaendelea na matibabu wote walikuwa ni watu tisa huyo ofisa aliweza kutumia risasi ishirini na sita na kwa hivyo tunaona ni mungu tu alisaidia ya kwamba kama kila risasi ingekua inaenda na mtu tungekuwa tunaogea mambo mengine tofauti